أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Utukufu ujilia omjwa mdoni ulahiki ele bujilio la mwisu. Ngar shukuria mungu haukaya ema bujilio ya vira harmezi tanata za ingazija. Zibiriha salama na amani. Wandu kwa wajaya furana, wandu kwa jaulana, wandu kwa jadizana. Ngari wambao wajau, linu lifanishi hao wandu leo, ikawo mashallahu lijana ingazi jayo tipia, libireha salama na amani. Omjomroni yonabia ni mshukuria ni nimbeshile ni marahaba. Shavanu mdutoka temwa, yani
Shahidi wandongo mdua ziyenshi. Sidera inisie efikira inu ya uka wana wakomori, watanganihe, warenti, ndazi yeti hao. Rikaundu kumina waili, ratendeloani mze watu bazi. Rendeno henda hata karjashinda raishi hunda mdua rishilia. Nyazi mgu hapu wa president wazali, hajahari vahara, haishilia eze fikira rakanizo, hazirengi hazifanya zahai. Mguna jwa iliezi hunda taufiki. Ba, nchona owi iu ulio, ekawa nruamba, na ritangani heri, rendra zienti. Nyezi mgudu jwa ilia. Eka, zenongo zinu ziwasili. Onruwe juwe ukaya, enti ya hatu kena utengwa, wala kena ulelwa, itodo wana waheng. Masi wa wantipia. E ya jangiliwa ya aje ya ishiye. Gujo honda farida. E ya tu jangiliwa waja huu gujo honda farida. Au kaya gujo doambiwa. Eze nongo ikawde zandozi fanjishihe. E mdongo wabili na kanzani utekeleze vano. Tika shahidi. Ukati Nyezi mgu jomba unono, Monsieur Bazi, atamani ya onani na azali. Hazamba hata, tizitekeleza o azali. President hani para masihu yao, hamba kaenda mbali yeuja. Tibali ya Monsieur Bazi rende o presidents. Hamba tijavanu handongo mbili. Tijavanu nuhesheleze ize. Ukaya nga shukuri yao uri kubalieze fikira kaude raziwa za raziwala. Tijavanu wajau nije ni huyeshelezi ze kavanu ishora roshea de amani, de amani. Obongo mguna jolie kae e amani inu. Bari yono kangi iyo, idumu, mguaribe taufika rume zara roshea pia insha Allah. Assalamu alaikum. Et mon âme, ancien ministre et directeur de campagne nationale, docteur Sunuhaj Yajambeza. Marhab. A'oudhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Mtukufu raisi wa idawla al-imamu Azali Yasman. Mtukufu ma vice-président. Bweni nambari wa handra wa idawla ya Komor, bweni hambar. Ma ministre na madhamana wa ziparti politiki mbali nambali mliovani. Nyangu zai mouvance presidentiel. Ata petetre za wangina wa liobavuni mba wavenze waje warasaidi. Ma bweni watukufu, bano tablo watukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hai jarada ya Directeur national de campagne Tisna Tongonyengiza Uzurongowa Katsene ushukuri ya mwezingu Voika ombane mzounu Imouvance présidentielle Na urais wa idawla wa venza Mana ikubali Voya tsohane imouvance Nendresa kampanyini Leo tasi rafanya kampanyi ya mwezi Atarawa sulilo le 28 Raipara minuir chozi ya kampanyi Yo, alhamdulillah, mana I kampanyi virifetre, wakomori wajibu wanti pia, na yo kakata jabu mana chini, mana wadu wataha, amba inti yawe ibustiwa, hautahari ibustiwe keto juwa ya viravanu vangina kati sharia. Ok, smatsa jabu ikambane kampanyi, ihijiri hawema, ihijiri hausalama, wantu wajibu mabunjulio ya vira, ishiri ni harmas prefecture, na mabunjuli yangina kathaba katha, na zikaravan zafanyi wazonsi pia. Wantu wapare sharia shangiwa, shisoma, wantu waele wansoko zilio mwanvavo, ambazo zilio mwanvavo adezu wakomoru wastahao, wastaha wakena taifa, jadidi, wakena ansi, ya maendra usoni, wakena
sirkal ya kenti haliala zimwani na raisika omba na anabahati ashinda inesensi yatu. Wastahi dini yao yaende haliala zimwani na o wakemba neo watu masuiniti ahlisuna waljama. Zokwezi sikiri mahantu pia wazelewa zi mapolitiki watu jamani watu zurongu watu na zaidi zaidi. Bele o nsifo shire marahaba ya komorio nzima. Nsifo shire marahaba ya nyangu wazee. Ata wanasijana. Ata mabweni mwanti pia. Hale mahima mwatu kuzensianyu mwenye samba ikomori ibalehe. Ibalehe ankili. Isijua zostahao. Ibalehe ankili. Isijua vaenrao. Ibalehe ankili. Wasitahao wenyewe wafanya zitongo zao. Tongorde zizo zisanye sambane mahakumina maharubeni na mili. Leorulu na maharubeni na miraru. Kweli ritimu mabluhu wa uchinda rijijenge za kweli. Kwezi nsimia mwezi ngumane mfumoraru rende ronti pia rende ravote iwi haumfumbato wa idunia yonti ijue amba wa komori wavenze wavote referendumu ini nao wavote iwi hai pourcentage ya kochi ya irongowa 88% mana kakochi ya rongowa wantu udunga yedi hale ikawo wavo kwezi asubuhi ya mfumoraru kabil na rihime na kabla rende ravote risilisheta mtana wapara ili majurnalisti mtana amongia ne wandusoshunungu wakamwe zoekao mbanede zavira hawema, haustarabu, hauzuri na iwi hawengiwayo ya ipara maharbi joho ministri dole interiori atorongua zahe zahe kwa mbanede azona nyanguito ya participasyo tazoekao mbanede zawala harmazi biro jovoti harmazi waona edi alezikao resultatu tolao ukuhoho wakati orto zijua jozi confirmé wa ce qui a viri contre wa zijozo nzipia zode zhabari kwez wavo narege ha usalama malagoni rivote ha mfumbato riz kema gardien wazi vote za tu mana ye de demokrasi ri ke harmas biro de voti risilishem tu ajar menyelea mana wa watar menyele wo ka vende nsini wala ka sar nsini na wasi karsina shugul na wao wato jua walale malagon hao wasije wa vote wasra hi vote itosho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amjada na upara mzee wangu gano tab mzee wangu Abdulaziz ili ajatweza fikra. Kwezi bwana rais wa daula Komor al-Imam Razali Osman, mabwana vice president, ma gouverneur roali yoro wakaya banyo tipianga nyivanu, ma ministre ma shabab ma notable wazazi watukufu matendelwa ne bibi number 100 wahimasiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi njahima vanu nivumize president Azali au kauo mguhe samvumiza na naibai haoneso kamgu kajave wa ukahaji suifu. Heza atongeza za runjilia van leo. Uka arija vanu hasibabu de masiwa ya Komoro. Nangareshe leo. Ka dingoni hula emasiwa ka atambalia. President Azali wae nguha mrumu hajafanya ze tartibu hata hatanganya masiwa haurumia esharia sha 2001 ikao ishodisho rirumia o hata leo rambunga rendo nai mungu wae harudi tena hamswaliti haudunga hau hausitindia ze fikira za ho wazee wa hentinu ikao ekale unga sinanti hasibabu ya hao kaunge na wananya ma presida wenji wa vira watawe haja inu watu ikubali ngwaja ilia haikubali
hatia ze asizinziani ze asizi zitoa emautajio ya hemasiwa izwe na mnaranzao raisi hazitanziani yode maana rifanyo e referendum inu leo ilirike ne daula Komoro ike vadima ike iridima aben mengoni mweze nongo zani jivia au zari jivia rumaze nongo zinu o wandu wambwe turnantika iti zonda bongiyo shayi nongo ya nje zaabo luka lelo ekanga rivotio eraisi rekangu la onzuani rekangu la omwali rekangu la ongazija garijo humvotiso onti re premier re deuxième turu Shamwali haungazija haunzuani kwa naho nda wabanda iho wavoti sera jenda mroni wajwari lazimishe rilivoti. Shena arjoka humvoti arjoka dhwa manasonti. Yomonti. Ezavi iliza njivyo anumaze nongozi inu unafiki wa siasa ngo ujo ulawa. Manati ono harumwa artikli mengoni mweze artikli zae konstitusyon. Gabo mdia anifasiri ya manamitiji chizungu. Anifasiri ya ukaya. Areka depite havote wa hendo asamble. Baika hende havongona hadungu. Janibu nyindu wajiba ila mbesendo wajoka uhe ya mau. Dungu joto olo haimanda udepite iyo. Yonogon. Abonge joto ngezo wanadamu. Enamlu jonji ya harumwa parti ya amini ya siyasa chaka na ufanya rabote. Ezararu emahakama ngwa una nafasi ya ujo uhukumu ema ministri ne maprezida ekamru hafanya rogo itondi yoya lazima hukumilo. Amge aborijua ukaya nane uanruwa dingo ubanda we renga uanariali we taunti ni meze meza ngwa jo uparisiwa. Sha woye mwangu ya hibe mapesa manamru joka rika na real kumeba anreda angalari hundu gizona aneze mbili gizona shai korupsyon zero de korupsyon intelektueli ya hoa nduwa nikwa uze dhuwa mana za hedaula waende seze nongozi inu lelova je proje lelonga bo dhuwa mana haka ulazimu ya rengwa lelonga bo bursu ya haka ulazimu ya rengwa ya ite mfuvuni nture nga bawa iti moha tune moha nyuka na ufaisha mjo ufaide mwahuni zonogo izo zonti pia prezidant za lingwa nzo ya waneni izo hile mana ya fanyo mshinzi unu abo ngebo mashababi na nyibo wanruwashe na muhimilieze nongozi inu hauba za lingu jomto wano mfuvuni ya mbenweni nezifanyi wao zinu, zinu za hanyu bo wanazijana. Abonge mtikiri muhadalu wa mzimenye, maende masula hanyu ya maudu. Abonge kwezi miti mru wa siyasa, chami mru mzeno tablu. Abonge mwendo harumwe domeni hangu, eno tablu eshae amani. Yode roli ya no tablu, amani. Abonge gari ombao mungu. Ema notablu wajue, uka notablu eka jufanya izo ya nzao. Sha notablu ufanya ezilo masula hanenti, ezilo masula hanomji, ya virili ye uchanfu na tabu na hila zitivire. Amunga munga sineju kumu, emfumdaru 30 juya arjuhenda ravoti. Shangare no ravoti kiraiya. Ena mrungi na nafasi ya uvoti, ekangu anzo avoti yewi, ekangu anzo avoti eno, ekangu anzo ya lalea siuhe, zonti pia zivire amani, mrende ya avoti. Shano tablu genedhuwa mana ya uvirilia, emrujendo hanza ya tetambu, ba amani, yonde ya ritonge zarakantiba nlelo, hausalama, amani, amani. Eka wanruwe sawavoti. Abo bahizi hisa onruli da mahamitano. Shei notablu, notabilite, yo utanganyiha, warindazi za henti, wahimilia zenjema, waharaza zembi,
waoneze ndo nai wende weshelezi serikali ukabala jau waondo waona o wezi waondo waona o ulevi waondo waona useno ngosi todungana nedini abenge tikanzan tekeleze mbavi yoka mfumbile na mruku jovo timbali sha mfumraru sha mfumne abo lazima ritaganye hebadzi masimano tablo rendaz ya enti hatu bayo de nam 19 yakaya abenge kwezi amkazo yabo ntwenda hule shanga mmobo mgwe kamgwa benzi gamobo mgwe kamgwa benzi uka enotabilite rowa jovo tiwi Rowa jovo tino enotabilite yonzima lazima rihimilie enti ya hatu rimilie ezanzozi twanziani manda zanzozi twanziani zino inde masula hatu de masula ho wana ikao dora wazaya riomba mgwe kamgwa benze waje warenge maka ze place zino tsene kamgwa benze abwenga rihombe yaudu anjema bo president azali kamgwa benze na wene serikali ya haho no anrika odo wa himilia onti kamgwa benze ngwaje ilie rikena mosi nawe rihimilie zenongozi inu emfumdaru yoshao rendera vote yewi enu tuhanza na tola lasi uhe kabati hila ekari wasule mfumtanu ngarjo tsaganya habati mari rendazi ya hensi ya hatu rikena mwe kamgwa benze ri uvote tena mana uramba ukaya ekaye uipa sengojo de missione randise mshinzi wa nyumeni usike na harara ba Gasi vanu garjo humilia masiwa garjo humilia wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya bomjo na uparane rais wa he mouvance presidentielle manama mliba ilia je a mbe ma talazuzia. Kwezi rais wa daula Azali Assoumani. Kwezi mama kamu rais mawaziri mbalimbal Bal kwezo wajeza hangu na nasho hangu majisa tengweni. Wanama mazefuwaeze party, manotable, mashababi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vanu, imakatia leo ka yati ya utalazuzu, imnashuraniki wa ola haukaya. Rimtalazuzu armema bunjiliwa mbali na mbali ya niakanza elewe haelewa. Enu ya tukanza elewe, na tielewe shangani waminika, yendele lema siku ya lewe hendefumu na rugujo elewa. Tihimiban, ya ukaya, minde secretary general wa emu vance presidentiel, na tende ziwa nuwana mawaheze parti mbali na mbali, ili rijeri ambie muwahe daula. Ya ukaya, Rikanda sina e jana. Ngasida sina e leo. Garjo kanda sina e maudu basina tengwe mbidi. Eze fikra zalaia. Harumwa mkonti. Wafanyo wapale du peple. Eze parti haujimlifu wahazo. Zihimi zamba ukaya. Kabati bidi. Itoso ndo utanganyiha. Sonti pia. Rambe za husuye nti, rifikiri ya za leo, rambe ni za maudwe kamnyezi mgwabe nti. Iyo ni mana rambao hajiku. Ya ukaya, sejina rais, owanama waniru mnjenu hambia ya ukaya, izo wafanya juzi, wafanya jana, wafanya o leo ni referendumu inu, wajozi fanya maudu borujo urejeza beti salama ya kamnyezi mgwabe nti. Garjo tanganyiha hoji mlifuatu. Hason sipia. Rambe ukaya emrunda we. Na abo ketina bidi. Yasi isu hatu juu. Ya ufikiri zinu wa jina iso sede namna iyo. Nge abo kwestengwa jitukufu. Owanama raisi anambia ni mbeshele ni marahaba. Anambiazo leo, ukaya marabe menji izo mwafanya. Neze mobilizasyo mwazifanya harume mbabavu mbali na mbali. Na ye, kabati furswa, itondo ukabwazima, ridunga ni haubwazima,
Borijo hauwazima rihezendro entiaha tuwe kamnyezi mkwa benzi. Kwezi sejina rais, Dr. Sunhaja fanye bila ya he kampanyi, mimi ndo ujaru hambia ya ukaya, eze parti za uhimilia kaziti tengwe mbidi, na avo nga rombo mnyezi mgu, ekare nde rivotie uye fumraru. Heze tartigu zijoka utiluanziani za kisiasa. Garijo uhimilia watina ubabata eka mnyezi mgu wabenzi. Autimizi, anjuwa mbehedi si ya mze wangu, na kaumlauli ya juzi ya rumwemba jini, hanambia, emze msubuti nge mnono. Sabe emze msubuti ndo. Lula ulobiti salama, ulaye msubuti. Samba nge mnono. Emze mrenda nge mnono. Sambe uondo bitena. Aa, bala ya ureda tena, ika subuti. Yone mena rambawe ya ukaya. Sedina rais. Gawena e confiance ya population. Nasi. Kwa msanga nyiho hatu, garu waminio ya ukaya kujo subuti harbisa na urende, yonde manari loban, garu shukuri yao, owanru wa hii marumeme bavumbani na mbali, wakiki nrieze rongo zinu, hauwabeshele ya marahaba, ni mazefuwaeze party, hauwabeshele ya marahaba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Garparawe gardie watu leo, ikaonge vanu, raye, ne mzaze nambari wahanda wa mwali, Nde gouverneur wa hatu Fazil kwezi serikali ya daula kwezi manotablo wangazi jana iko mori kwezi mashababi kwezi mabwen matukufu wa daula ya Komor assalamu alaykum wa rahmatullahi taala barakatu ukweli kaiko lazimu nime banondongo maana Tikiari dakika tano, sisi juo umajini, ni njo shinda ni ufanye, ata armadaka tano ndongwe ndongwe nilio nazo, ata anu wa shindu wa ilewe. Vavo, bebo na ambi lu amba ndongowe, nchorongowa. Haushashi, haurezu ime, imuhimu, restekele zebani leo kamye zimba venti. Ewa, dako. Wanruengi wanona wabano leo mafikiri wa sijua mba wa shangaya huwa elewa wa elewa mba wamide duwaya wai wanyangu wamide duwaya wamide imze neka kamsi waona vabo ngeri vano mana ralio vano ngevabo kabo ngevabo Vano rongo zino nchosu rongo wabani leo. Wanyo angose wengi mbo waki yao au kawakabe wa mitika. Zilongo zino na kumandoni. Haazo, tizienshi, tika. Kapsi mbrajo chani ele iti wa mitena. Mbrati jana biya ma tiji indini na indini. Mbrati na bienda mo. Bekabla murongo wa. Zontando ngowe. Adani, nga mrengo shaba ashino ni fereshe wangazi cha. Vano, mchu wamba wasi maswaba kingero uvule oni moho. Tijua neka, vano kingero uvule oni moho neka kamziji. Ilazimu mzunguwe. Wanruengi kwa sielewa. Wamjuamba. Ainisa. Richari alise nonguma orde zino. Wasi. Wasi ubani wangazija muhandise. Kamsi jivane nongu yo. Kamsi elewa wangazija mbanyine walezi. Waintino kamsi elewa. Kamsi jivane ufari uwa. Kamsi jivane o. Sisi juwa nongu muhita wangazija imbini. Wami. Basi kamsi jua amba aini sari handi sao. Ndongonche mayema swayano.
wasiyambisa wangazija waimbe mkaoshitwa kama sielewa ah titi juano kwendini muita wangazija mkorongo amba balle wa faruno wasimali jobenza rupare uno Panungo mwele wawamba uraisi uno kabla ya President Azali uja wazirika na umwadi. Na nyungo mwele wawo wakomora amba iza akori za fumboni zirongo wa amba wamwiso wajo renga iturnanti. Wawo watofanya azizino ni umwa gazija wando wazifanya wakomora wazifanya gazija. Wazimu wadi abati sijua ndongo ndini mana bano nko mchuomba jeli uka mwalir kariparesha ba isho rifanya itur ize azizi kwa mchuomba wazile nchuandisa mwadi nani mtuota mtefijo ay wanika mselewa kamselewa mba Leo tena mparasha baisho ibahati hiyo mwipara tena nyungazija kamlishwa ngazija maelewa Babu ngazija nga mufereshoni Na uhambiani amba ngazija amba rikubali amba wanyude walezi kwa maswa komoriano Riono vano wakati kawo mbamba swa ya komoriano ya ka haruma balbala riono mrasangani sema swano yo mgazija wa mumjode azali asumani iyo wasirizi enshi wanyu labda muziono be wasirizi enshi rika haruma surongo kamsielewa Basi kamsielewa mana indini leo na javan narenga mikro ino. Kamsielewa. Vano mtani uti seni wanyu. Wangazija. Bani kei lazimu kei mtoshe ha. Nekamu nuono vano wami. Mumono presida ilbaki vale. Mumono presida azali vale. Mumono na... Banzi wa Roma mtibakaru wa kabano, mtibakaru kabano, benge vano. Basi kamisi juwa mba, wasidi rakaru mazi rongo iso. Kamisi elewa mbari elewa rongo nyanji. Babu wami, sisi juwa rongo indini, wasiraye nshi, haru mazi rongo, mtawamje musome, mtisi juwa rongo indini, mtawamje musome, sayo wanyu. Wani kamselewa mba anduwale kawahaka. Kamselewa mba anduwale kawahaka. Wasibe raka. Halafungwa mtamja muripe mursomeze. Bedu wanyuwa juzitale. Ah, tishijua. Wanyuwa juzitale bako. Atangojo nsomeze. Turnanti unsomeze. Autonomi unsomeze. Tishijua nungondini uchaucho nsomeze wanu. Ata uchiti amba wa ushampio. Kwa zino ngo zino. Uzijua habi uka habi. Ayu. Metungu kwa nwenza kalizi. Ayu. Leluanga jaro ngwamba nkalizi mali. Wamiti elewa. Ambaba anumbraka wanyo anga jaro marongoa. Ambaba anumbraka na manyombe amfunga afamluka fungu tena. Kamsielewa. Kamsielewa mbarika wa mtika presida isu wa shamadi. Kamsielewa. Kama elewa mba rika na azaliri kwa shinda na bano. Afuru ule rifuru huno. Ahu ule rifu huno. Kama elewa. Kama ziona. Kama ziona. So nyumbe tenu wambia nindi. Mwamtenu wambia nindi ni tena wami. Rongo wa nongo sile ngeri sibati ni uhu. Ka
asilasi mwafura hula rifura huno ngarzibati ni huu ngarzahali chilike mwacha bas itaula ya tu yo mwacha yo enti invisible kaina kaina upara ukukuha itaula tu kamselewa. Jeruhami anu wangasija, mwelewe, wangasija mwelewe. Amba anruwale, ile sinongo nyengi. Bano mwafikira mba, bano kweli, mkupo mdu nationalisti anziti wami, awamziti preta azale, awelfaki, yode nani yo? Na mwini hele tede nani? Hey, tamja muri, muri babaise vano, nasikari na babaisia, kamse elewa? Hey. Atam joshi na muri baba ise. Eh. Baba ngaruwele zaoni wanyu wangasja mwelewe. Amba ngosino ngerisiju wa hori somo ngerele wao. Na zino, zino ishiwa shanyu meni shino rendara shwete fumraru. Shino inde heri ya ima swako moriano. Nangwa mwele honru wale. Mwaju honru wamba inde heri. Be ino nungo ilio vano. Kweli wako kweli nungo zilio vano. Ino chilungo nyengi. Ino nungo atahori. Lawe wache. Ata wanyu nungo mfikiriu. Wanru waka vano vochana. Mwana urusu omesa. Ay. Wanchile mwaka uta wanyu. Ay. Leote nungo mjamura miede wale tena. Wè, wè, karsye lewa. Wale mwa taori lawe waje. Be wale kwa sina umashi, kwa sina nrongo, wajoshi nafanye maso akomori ya no kweli. Mana wakari wono. Ay, wajaribe mso mwendini. Na mtafadhali mwelewe zongo sino, wangazi jana. Na wasingeri elewao, amba wangazi jamu isamu elewa. Na wakomoru wanti pio waelewa, amba intino ilemewa. Intino ilemewa, wakomori nongwa ita hao, vanino nongo tu, wakomori kwa tambi hao. Nebano tide ishiyo, shiyo shino. Bano wandu inongo kai sirongolwa, wakomori nongwa atao hati wafanye. Kamlishi. Kwa mwani kwa chaatu wafanya. Kwa kukuli na mru aeshi. Aswa mese imana. Ande la pitali. Aeshi. Kamselewa. Beti nungi ashio. Amba ile chau, ile chau, ile chau. Daule yu moja basi. Kamselewa. Halafu mana indini. Kutawuke wanu. Wajifanye. Wana daula oba vunina. Halafu wanyu. Mdogore mama sama. Mdogore mama sama. Amba wanu wawo. Kamselu wamba inzi ya tuino, nge lazimuri ivame, nge lazimuri ke mocha, ritiazi ngufu, ruamie, nijue inzi ya tuino, ike mabezi inzi za baki. Yede ilu nge lazimban lori ifanya. Mewami, nga mshangaya mbabi. Wema wandu, wanunguru ngu wandu ngu atamukesi zielewa. Ari, wandu wafanya sunu huu, chichiche. Afabani nani wa manao? Bani nani wa manao? Nani amnambia inokodo indino tisijelewa ta? Maneno arongwa ngele heshara achahe fikira ta zizatu aseleshe ya wandu. Ndambu wa vweta kuzivote ndo alale. Bango problem indini. Be wakati ya fikiri. Hai lazimu ndembi ya raka raka. Be njobe nza ususwani. Mrongote. Mto swami, nrongote ikominote internasyonali. Njwaveza nrongote ikominote internasyonali. Watirimenye nti yatu. Watirimenye nti yatu. Wajadongo tiaruma, haraka manuwe ntohole, manuwe kashi, namde majahu, itunie ikomo, eva no jahu. Ay, afanyi kumjomuri ele, tika rsuonezi biro arume nti yanyu.
Bendike rishuwa nao. Kuna nana, nana sukumara busi. Mcho mcho mutini balibana. Rogo nyengi. Ama haraka. Bano nchole mali. Wanu kwa ingia nchole sayo yomba arivano. Aritiruwa mbaruko. Arivano kamuno uja nchole tena. Kamuno kagashi. Kamuno. Kamlishi ni. Kamlishi. Mainewa sirongo sino. Amba wale tuwanu wa uvenza oni. Wanu wafanya adrongo aizo. Watu wanu wa uvenza oni. Wanu wa ingawa nchino. Mnyezi mkana wa vashindi. Ata washinde waranganye nzi yatu. Kamjezi kwa venza. Wabu nchozu ya wawumana. Sivenza nungwa nungwa nyenti be. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Kwezi bwana rais ni mhazio. Ma makamu rais. Wanashama wa hei sirkali. Madhamana mbali na mbali. Tengwe jitukufa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amjo uganya. Obabahanu. Governor Fazwili ya kaza. Neshelezize. Haswa ya mashababi wa Komori. Neshelezize. Ye kaumu ya Komori wa ujimlifu wa hai. Waelewe ukaya. Haina mjeni. Mzima. Haukungu manyo. Haunti. La jamsi juu. Isho ya tahawa ya handani de faida ahe. Shati de ahenti ila ya haja. Mrati johada alwa. Ukavalanga wa wajeni, wajavanu, waje warisikinie, wajoka warisikinie hale. Yeka wajavanu, vala wawongwa unazefaida watahao, vaturibaki, eisho siritahao hindi. Kavati mru, ujola wonte, yajewe ntijubanu, yagafilie no mwedele usoni watu. Ye kasi si wasi kariti na hajanuo. Haina mru. Zamana haumruaji. Wambio wanrukaya. Na mje hunu baba la wanru fulani. Warambia ukabanuza nrongozi isa. Wati zamana wa shivanu. Yentinu. Riulili wa maraisi. Riva hizi ziwa raisi wenda burubwa. Waka msaada wa wajeni na wanruwa banunti juu. Izo zijiri, mzieshi. Yentinu, ihunru kutuzi. Ikurubia henda zayo, irore nebari. Waka wanruwa banunti juu, wasaidi wani wajeni. Leo, wambaga wafanyi wao sharia, ribadile sharia, wasi wasi, wakomori, rasiri kubali yoshibadiliwa, rowato ukubali, sonti, narijuzi ise. Ezi badili wao, gazi joufaye komori, yezi lo yavo, gabo zito ufai, yavo lesu alandilo basi. Mti hadalwa, haswa ni mashababi. Ya ukaya, haukai lodele jimbo landisiwa. Ye turnanti, geto lwao, keja tolwa, ndrabo, na msome, gamjo ujwa msome, na mwende mwarenge mwangalie, ye turnanti, keja tolwa. Hala ama haushahidi, isiwa, kavati nrongoo, ijo uruhusu isiwa, yendese juma, mandabili za dungana. Kabati rusa ito kawionti. Yabo. Ekanga wa mabadiliho. Do ukaya. Womuda wa mahami tenu waisiwa. Urende hama hakume. Gamu ambonro. Muda waisiwa. Shati muda wa mru. Yekawewe. Kutusubuti uja wa shindana. Shauti menyenti ya. Utiswaliti. Umashababi na wanru, malwaifu, uwasaliti ukaya, na mwatiye msajaja, harumenti ya hanyu. Mtiye msajaja rijeru denda.
ma vice-président kwa na ukaya. Zabari, yebo wakaya, rihunru inri, Hans. Gamjohu swaminyi mlova. Yodeli wanruko badili, wanruko badili, ho wanruwalo yavo, wanru badili, hema ana, waranti hema wara. Kabati raisi ya jabanu, ya tukana vice-presida, ya kaumana nae. Nekaya vice-presida, o wanruwato elewa, hala wabonti jubanu, hende ujenini, hajojo usinye mkataba, waheda ulaka amili. Kabati mjeni ya Jovani ukaya vice-presida ya voti wa hazima na ene raisi mwabati juao vala hafanya msafara binafsi hawalalia sirkali hende gusinyo mkataba ikawe sirkali pia nge lazimu unji ngeka hizo zijiri raisi wa ndani zijiri wavili zijiri wararu emanarito jobadilindi. Izo dezibadili wao. Shakabati ndongo, Zakaya, haruma mishinzi, wanru wanzo wazibadili. Tengwa jitu kufu. Waja na aboda bonjo utimizi. Suala la saya, lambwao, hata ziradio za kijeni. Vanu, harimrushia, kane ujo ukakomori. Aba, wovaloma masihii. Ema na joto lwenri. Ngavo zabadiliwa. Na wati mpango wa Komori. Mtijodanganyiwa. Wafanyiha. Katiba la hezenti maisilamu. Lafanyi harumeda ula Katara. Le katiba ilo zenti maisilamu pia. Walita mwono. Wamba ukaya, haini mahala, ikao, ye madhihabi ya kisilamu ilo iho, nezetobia za kisilamu zilo iho, za kisuni, ye mashia watende. O mahala zilo za kishia, ye masuni watende, zabari, ili rihafadhu ye amani, ya hema isilamu, haina mahala walio. Ye kaleo, ye sharia shinu, shamba ukaya, ye daula ya Komori, yo daula ya kisilamu, madhabi suni, yavo, ngari unganyawo, na katiba la hezanti za kisilamu. Gavo wajoha amba kista arabu, geya weka mruguanzu wa keshia, yo gajoha amba ni wajeni, gamjo mzi ya tifikire na mnanzao, emisi hiri, yambawe ya salafi, ibaluawo, ninti ikaodo wakauriso me demokrasi yabo wazia emana wabaya we misiri yindi tidouka wala mama salafi sidena mnayo ngwabao ngari warao wanu masalafi wanu watijota baya bonti juu iyo dizori rao haina daula ya kisilamu ilona za mishinzi yoyo mili walo mashia na masuni gaba tuko ukankodo gamziwo nao kabati mrujo mwadayani na iyo demana zibadili wao zito joka hulu. Haini wanzo yafanyo usilamu. Beza. Wanti juba nungujoka suni. Yeka wanzo akeshia nungujofanyo ndani. Wallahu waliyu taufiku. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ngamkaribiso ye manama. Waziri wa heza barizandani. Mkeradhi. Emamilwe watu. Mwone dakika ushida mdrible mnike atakaya tie. Benga simasiu. Kwasi, mtukufu, rais wa dawla Komor, Colonel Azali Asman, mtukufu, mzazi nambari wa handa, ikawa atende movement ana vale femme. Wanama makamu rais, mawaziri, wazee wangu wote watukufu, assalamu alaikum. Kabla ya onese nukta nzima ni misaba. Sikaanza kwezi, nitsahe udhri wa mzee wa hatu, Bwana Said Ali Kemal,
Okaya. Gamjo Okaya za farizinu zimilwa ne bamba okamil. Na arme bamba we hatu gasina sedali mbili. Sedali kemal. Shahali wa sedali shani yebanu yabo zerogozi tsanganya. Watukufu kwazi. Gamsabiki rongozi wanru tsao. Sharibe shale marahaba amwando emwanayasi waziri amini swefu. Haukaya haonesa kenti yatu wasi huru. Gawekao barizambao na mwishembago wakomo. Haringwa una kongre extraordinary wa oma depite. Kawa maka sesio kwa jakansi wa hadisi. Shambu angabo referendum. Gona kongre extraordinary na wafanya. Shamini swefu haonesa kenti yatu yu huri waka. Harumema kungu manyo yao. Haonesa. Na nyinga mjoka manu waraka wa mru. Mgazija ne mwana. Era iswa edaula hamru waka wende mwana. Yende yaonesa kenti yatu yu huru. Harima kukumbanya yao. Yabwa kabati zijau ziye referendumu yinu. Zijia zisanga nyiwa. Yabwa nesa kensi ya tungi uhuru. Watukufu kwezi. Haruma maha mengo mine na miraru. Yensi ya turika wa mezi. Kabati voti za kofanyu wa barotu kwa umeya. Shao liho. Era iso edaula. Hao nesa kensi ya tungi uhuru. Wajibu nezi hanzima nezi dhoma na zirengwa. Emwana nyasi. Saida Ali Shehan, harengeze hazma za ukeze voti za Komori zifanywa neze mali za wa Komori. Yabwa kama tinrogozi jauzia. Shakwezi, enukutuwa ni bihaba nudizo ni mwabe nukaya enfu mraru. Eka mgu wabenzi. Evoti nge jorelo. Rekawanza. Reka kwa janza, e voti nge joo urehelwa. Yabwa nga ruambia ukaya, karna uvenya, wala karna uwebata, ye joo la uza, e shahe nga joo hamaji. Haukaya nde maisha hako moru, e raiso eda ulatenge nzia, nenzia yokwezi, nge lazimori wasuili. Haukaya wanuhalu waki manga emergency wa rehemani. Yodo waranzo rende. Ya wakarna ubulia wanu wajua zize rongo hizi. Watukufwezi garanzo rongo zonru wao. Kamujoka si wanu walilo nitaki. Hemongozi amba uke siyasa inu wanu ifanya, ifayo mji, ifayo yensi, ifayo ledafu. Izo nizo reso eda ula korea zari yafanyao. Ehe, alafuri zimenye. Ya munga ruambia ukaya. Ngojo juwa hamba. Shemo ngozi hamba tena ukaya. Rasitaki. Wanurujo ushindana. Na mrumweza mvu. Mrumweza hali. Mrumweza akli. Na mrumweza nkalizi. Shaizo ikawo mguwa paanga. Kam na ushinda mba hili. Era isi. Wahe daula wa Komori. Ya mbo Azali Asumani. Ya mwezo kazi jajija. Shadeze nrongo. Ya munga rambao, hautimizi. Lebu njilo linu, gawandu wale lewanai. Mibise lewanamu na njilo ajina. Wambao kale, ungariba yao kampanyi. Garibu wawo ya pre-kampanyi, hae kandida watu, Koloneli Azali Asumani, yaze voti zijao. Ya munga uradinda uo, hautimizi. Razida avasa. Banungara voti, wirambe ukasha, rashibadili, she kandida watu, Azali Asumani. Na munga rambao. Kama na wala jua. Shana wanye mvua. Wake upepo. Omovetango joka mwema. Ye voti nge jorelwa. Wasalamu alaikum. Gamparo. Emanama mwanzani wangu. Vice President Mustadran Abdu. Ya jambe za Afrika. Marhaba. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kwezi mheshimiwa mtukufu Ali Imam Azali Asumani wa mojala mfumshushe wao. Kwezi watukufu modhri abani manali wakati wa mshashi.
Tishindi mwasibuni mwonsi pia be wanyi pia watukufu. Hashrat al imamu dar tengdea vavo lema na wangamalazimu mtukuze mbali na wasi. Nisima vani haumambia namba antongo zini zandisa wakati udukuzwa ndisa hununzwani. Na wakati udukuzwa ndisa nzwani wasipiarka wakutuzi. Bempatia umhono wahe harumwe sinyaturi mtozo nao nyangui akori ya fomboni. Tai deklarasyon ya fomboni mtopara amba wantu wakavavo de al imamu azali asumani. Dede ni lempahiru wao abedi. Dede nda kavavo de muhu watu harumu waitini wai apele transjeri mananyangu fundu wangu al-amini swifu. Uone kamona vavo labzu mwelewe keska mbawe mituje. Devo alione ankili alione ushinzi alione namna hukamana shina nrese insi be keska mbale kotini la mtia vavo. Ile ankili ya mtia wangemisi vavo. Ni mwambie namba waye al-imamu we kata huwa wanto mama hotidi ya wavinga huo. Mtu uri mana nyangu SJJ. Wantu na amreme na afanye nsitoka huo. Be mtu ahiru wao. Dr. Dekabina mwamba yuyo de ankili. E daula we da fanyao. Wantu wajua waendelea. Donku na mlishe zintahara kinyengi. Be ntongo yo fikiriwa. Vo yenijua waendelewa. Voka wantu wai fikiri wava wantu wai fanya. Babo ndongo zini, musikensi mahilumu zinongo zika manede zenda hao. Jelo wanto waka waka vani, insinika achoenda na wewe kwezi la tushuna andese insini. Be, nisija hama damosha. Nimambe ni hukamba, mujo ambapo zinanda nzwani, vahima fujari, warenge bunduki, ambe ilazimu wanue wami musadruani. Na imana wakota hawanue ntini, nsani mwanye senamba nyangu Ahmed Abdallah angi ashaka harume shiri. Na wambia wa mtamdu amba na mfahamu bevu asha mtume na mitume komo. Awafahami shita ntongo yo. Na mtamdu yote kesi kamba mtamdu antwado mtamdu wa shinamna. Va virusi kamba yao wavo yo virusi ya shinamna de lomo lwavo ite menye yu mtamdu ite menye komoro. Ni mwale jena mba mtuwa alawa wakatala avavo ajata ajata nde prezident. Wakatate nda prezident, tia uhoma ajashuku nzwani na mizinga mba lazumu ananda husu duwa nzwani tagelu wa sifa wakome ne akede wae tu prezident anarenge wantu mwenze ajenao wajake de lazumu wanu wajaramplase wa nzwani. De ile mwaona amba nentini, wafanyishi antini, wafanyishi antini ni? Haa? Ewa, dako. Tani mwelewa. Hazi hizo wakatafanya debarkoma yo. Au aja renga insi. Aja lawa wakatonto kufanya zivote. Nisimambiani wafanya zivote ziisa. Vaka mwana nyatu wa shisima. Ako hiruwa mwame, we hiruwa mwame jampari. Aka kandida wakati huo. Aja shindwa vala wantu waba ya mavare. Basi mtu huo. Atuwa wantu amba wastai shitu washa mwame jamfari. Ivo ajuenda ngu ya hufanya. Vala mamilitera lo mwame mwame jamfari ambane. Mtu ule arambi ambari lazimu urte jerenge shitu washa urumbele shesho mtamdu. Mwame jamfari atawa ande havi ande maore. Bewa katanda maore rijar shiki wa wasim. Si mari bubulwa, rihibiwa, rifanywa pia zongo za lazimwani, mana awambia mba ataha isimai fanywa dakan dakan. Alawa ya bungwena rongwa mba wanyo umamuju juju avo, wajibubuwa. Tende mtamdu timwambia mba kraini sika adruati ya hobene hupara, usijua mwenyewe wawe. Yo timwambia mtamdu, kesika mba timwambia eva hanwa ngina, timwambia mtamdu, amba sike feta adruati ya. Basi leo vozuzi na shuka hoho, tisi juwa, be zitaharakiza hina wantu wahe, wala wa ambe lazimu wanjanue, wantire bali za pa.